ni katika soko la mbuzi la Kikoani mjini Mombasa. Pilka za waumini wa dini ya Kiislamu wakijiandaa katika sherehe za Eid al-Adha, almaarufu sikukuu ya kuchinja. Waumini wa Kiislamu wanamiminika hapa kununua mifugo kama vile mbuzi na kondoo kwa sherehe hiyo ya wikendi. Sisi kidogo naona wako juu. Kuna wengine wadogo 5000, wengine 6 mpaka 10 hapa yako. Lakini ndio hiyo, kama uwezo ambao uko nayo ndio unaweza kununua ile mnyama na kaanza kuchinja kwa ajili ya sikukuu yetu ya Kiislamu. Kama tulivyoambiwa, ahadi yetu tuchinje na tutoe sadaka. Kulingana na hili vile ni karibu, mbuzi zinazidi kwa gani? So wale watu wajanja ambao wanaogopa hizo siku ya Idi wanakuja kununua sahi mbuzi mapema ndio waweze kupata na bei nafuu. Kila mfugo akiuzwa na bei yake, hii ni kutokana na hitaji ya mfugo kupita mwaka. Kulingana na wafanyabiashara, kupanda kwa gharama ya maisha kumeongeza bei ya mifugo, ambapo mbuzi au kondoo kwa sasa nanunuliwa kati ya shilingi 6000 hadi 17000. Alhamdulillah, mbuzi kwanza maisha yamepanda siku hizi. Mbuzi kama sasa samani, kila kitu yamepanda kwa sawa, lakini inshallah tutarejea kwa khairi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika soko kuu la kuuza nguo la Marikiti hapa, biashara inaendelea japo haijashika kasi kama ilivyo ada. Sikukuu biashara, watu wengi wanaenda kununua mbuzi. Eh, buibui hata si hivyo, lakini alhamdulillah tunashukuru wallahi. Hata kama ni ndogo kidogo kidogo, hatuna shida na maisha wallahi tena. Wafanyabiashara wameelezea wasiwasi wao kutokana na idadi ndogo ya wateja wanaofika kununua mapochopocho ya sikukuu. Wallahi gharama iko juu. Gharama iko juu. Kila kitu iko juu. Maana kija kwa mifugo pia ishapanda. Panda sana tena. Eh? Kwa hivyo maisha yako gali, yako juu. Kwa hakika hata venye tumejiandaa hafifu tu, si kama kawaida kwa sababu ya gharama ya maisha. Frederick Kaike 24, Mombasa.